Mtoto vile anazururanga, alienda tu mtu, kuna mtu amemuona. Situ msikize tu. I can't believe this. Ini wewe. Bebe hata wewe unaamini mtu hujui stranger. Unajua ni simu yako. Hii si simu yake. Yeah. This is your phone. Anaweza kuwa ameweka hizo message. Kwa mimi 58 no. Minutes. Yeah, tunaweza kuwa tunatafuta mtoto na wewe unajua mahali yako na uko hapa unanisaidia unanifanya. Mimi nimejua kwa hiyo nimekuwa hapana. Like hebu nipe simu yangu kwanza. Damu simu. Sasa mimi ni nani? Hata nimekukuna sasa ule boy mwenye mlikuwa na yeye usiku jana. Walikuwa na jamaa usiku. Jana usiku. Nitolee mtoto. Hakuna kitu kama hiyo. Nitolee mtoto. Mimi nataka mtoto. Unavaa unisikize babe. Cool down kwanza. Masaya saa 7 hivi ndio tulikuja kurealize mtoto hayuko, lakini msichana kulingana na msichana alikuwa ananiambia alitoka kitu saa 4, so hakuwa amekaa nje sana. Na alikuwa ameenda tulichukuana na yeye kama hana anything. Mimi nimemuosha vile mmemuona. Nikamwekea shop. Akona shop kubwa sana anauza electronics. Hiyo ndio kazi yenye anafanya. All along amekuwa akiinsist nipate mtoto. Wewe lakini yeah, usi unasikia huyo mtoto tulipatana huyo mtoto akiwa mdogo sana. Hata huyo mtoto hajui yule si baba yake. DCI nimpigia leo. Kevo ile kitu tu mimi nataka nirudishie mtoto wangu. Hata sitaki unirudishie tu kama ni pesa ulikuwa unataka mimi sina shida. Nipe mtoto wangu, give my child back. Huyo ni he is my heart, she is my heart. Huyo ndiye kila kitu yangu. Hi guys, my G, my people, my Kito Smart KETV, my fan. I really love you so much and I appreciate to have you as my fan. You have now driven me up to now we are ahead to 20k subscribers. Manze kama uje subscribe, consider subscribing, comment, share and like, cause we are working here now as a Kito Smart KETV company. Behind the camera, one and only Mova in the camera. Behind another direction, tuko na Jama Anajita Junior. The boy with only mwoga, smiling face. Sitaki kuongea sana kwa sababu mumeona the previously video yenye imekuwa kwa hii video hapa nyuma that we were sanitizing people tukapata jamaa was sijui alikuwa ameficha mtoto ama what was it. So I'm here with mama atueleze hii mambo kiundani ndo pia si tujue. Mambo iko namna gani ndo tujue mambo tutayafanya aje ama tutayapeleka namna gani. Mam, yes. Karibu. Thank you. Kwa kwanza ulituambia unaitwa nani kwa asiye kujua? Nilisema naitwa Esther. Ulisema naitwa Esther? Yes. Esther? Yeah. Wakati niliwapata, you was not, uku wanataka mimi ni sanitize simu zenu, yes. Na pia ulikuwa inahari. Saizu umeniambia hii mambo ya kuenda kwa polisi wacha ikaiju nimekupromise mimi na kutafutia DCI wetu. Sini ukweli? Yeah. Ukaniambia kuliko kuenda kwa chief kwanza kufanya hizi vitu na huu jamaa ametoka, venye walina na Mova, Mova mimi nimwambia Mova usipikane na ye na wachana na ye. Cause tunajua venye tutamtrace. Sini ukweli? Nataka tu ashikwe. At least justice ya mtoto wangu ipatikane. Anitolee mtoto wangu anirudishie mahali amemweka. Mimi ningependa kuuliza, mtoto alipotea ukiwa wapi? Mimi nilikuwa nimetoka vile mtu anatokanga tu kwenda haso zake, but nikamwacha kwa nyumba na msichana wa kazi. Kufika kwa huyu mtoto anatokanga sometimes anaenda kucheza. Si unaona watoto wako likizo saa hii, anaenda kucheza hapo kidogo. So lunch time nikapigwa na msichana akaniambia ameenda nje kutafuta mtoto hajampata. So that is where nikamwambia juzi mtoto anaenda si mkubwa. Kuulizia wengine hapo wadogo wakasema walikuwa wamemuona but they don't know vile alidisappear. So hiyo ndio hapo na hapo nikaacha kazi, nikahafu nirudi kwa nyumba. Sasa jana. Sasa ilikuwa jana. Masaya saa 7 hivi ndio tulikuja kurealize mtoto hayuko, lakini msichana kulingana na msichana alikuwa ananiambia alitoka kitu saa 4, so hakuwa amekaa nje sana. Na alikuwa ameenda kucheza na si mtoto anajua kuzurura. Nika mtoto katoto kadogo. Ako around 3 years hapo. Yeah. Na si ati si mkubwa. So si mtoto anaweza fikiria, anaweza na ajui kuzurura the area tunaishi. Again hiyo area iko na watoto wengi, so sioni haja yake ya kutoka hiyo, hawezi toka hapo hivyo sababu haja yake si kucheza. Na hapo kuna watoto wanacheza na wao. So ni ngumu sana atoke aende shughuli zake juu hata hajawahi. Yeah. Ningependa kuuliza swali lingine, huu jamaa ufanya kazi gani? Cause maybe huyu jamaa tulichukuana na yeye kama hana anything. Mimi nimemuosha vile mmemuona. Nikamwekea shop. Akona shop kubwa sana anauza electronics. Hiyo ndio kazi yenye anafanya. Na hata niliacha asubuhi hata yeye ametoka ameenda job yake. So hata singemshuku. So all along nilikuwa aliamuka akaenda job. Aliamuka vile tu anaamka na
hiyo jana, jana mtoto alienda. Mm-hmm. So aliamka tu kawaida na akaenda job. Mm-hmm. So kumbe kwa akili yake kuna kitu amepanga. Mm-hmm. Na huyo Sam wenye umeona hiyo majina ameandika hapo kwa simu. Mm-hmm. Huyo Sam alikuwa amekuja kwetu juzi. Na Sam wewe unamjua? Na Sam namjua. Siku huyo Sam simjui. Hiyo mm-hmm. siku ndiye alimintroduce kwangu. Huyo mwenye ameandika Sam, hiyo mm-hmm. jina Sam, mm-hmm. ule Sam najua ni mwenye alikuwa wamekuja na yeye juzi usiku. Mm-hmm. Tuka have fun, tukakula sapa na akaenda. Oh, kuna jamaa alikuja. Oh, yeah. Kuna jamaa anaitwa Sam. Yeah, akaniambia mm-hmm. ni friend yake wamejuana juzi, mm-hmm. amemuinvite sapa. Mm-hmm. Mimi kama mtu mzima and because he's part of me and I respect his friends, mm-hmm. nikakubali, sikuwa na wasiwasi. Mm-hmm. Yeah. Akisama akikuja akifanya mambo akiintroduce Sam. Mtoto alikuwa amepotea ama bado hakuwa amepotea? Amepotea. Mm-hmm. Na in fact hata huyo Sam wakacheza hapo. Jumuiya ya mtoto wangu ni mtoto social. Juzi usiku sondo jana. Juzi usiku. Mm-hmm. Ili sasa mtoto alaukie apotee jana. Mm-hmm. Yeah. Huyu mtoto ukana nani? Kama nyi hamuko maybe? Kama tuko kusuna, ako na anti. Mm-hmm. Tuko na anti kwa nyumba. Mm-hmm. Ndiye anaishingi na yeye. Mm-hmm. Ndiye tunamwachia mtoto kwa nyumba. Mm-hmm. Yeah. Na huyu anti, in fact, hata sahi, hata yeye, I feel, atujalala usiku mzima. Tumelala tukimtafuta huyu mtoto. I know even anti will be surprised. Kusikia ati ni baba ameenda na mtoto. Mm-hmm. Juu, mimi na shuku, kwa tunaanza kusanitize. Huyu jamaa, hakuwa anataka. According to me. Na alikuwa na kelele mingi na alikuwa natokatifu sana. Which kwangu, it's not normal. Yeah, so, sababu. Ajai behave hivyo. Si, mimi, hata simu yake sijaiyo na kificha. Na iachanga hapo, ina password. Mm. Na hata kiweka password atanionyesha tu. Mm. So, sijai mshuku. So, kenye kilinifanya ni kubali, mshika simu yake ni vile niliona. Ana ni kama kuna kitu anakataa. Na juu mmesema you just sanitize your simu, kwani nikajiuliza kwani, so it is, did not click in my mind inaweza kuwa ni kitu ya mtoto. Mm. I thought maybe amepata ka girlfriend. Najua nyinyi mkipata pesa ni hivyo. Usiwe ulishuku maybe amepata mtu lakini sisi kuna mtoto. Yeah. If I may ask. Yes. Kwao wanakujua. Sana. Mm. Si ati tuna sisi hatuishi tu hivyo. Wakati tulijuana tulienda mpaka kwao, wazazi wake wananijua. Mm. Brother zake hata wanakujanga tunatembeleana, hata yeye anajulikana kwetu, ni mtu tuko tu sawa na yeye. Mm. Even despite the age tuko sawa sisi. Mm. Yeah, hata familia walikuwa sawa wame accept. Mm. Lakini want to me juniliona ni kama huyu mtoto it's like you look older than him kiasi, that's why nimekuuliza. Minimal stage is not just a number, that is what na tukakubaliana we'll move together hata kama ni mwangu kwangu. Kwako. Yeah. Relationship ya huyu jamaa na mtoto huwa namna gani? Ni mzuri sana sababu sinekwambia. Hata even Sundays anampelekanga outing. Hata kama si yuko. Mm-hmm. Mimi hata nikienda kwa chama, hata nikienda mahali juu na travel sababu ya biashara zangu. Nimwachie mtoto. Mm-hmm. Ako sawa, atamwangalia, anamhandle vizuri. They love each other. Mm. That is the only. Mimi sijai mshuku na mtoto. Mm. Sijai ona akimistreat. Mm. Even I'm wondering what is happening now. Mm. Nimeshangaa ni nini hiyo imemuingia. So, madam. Sijui. Ama so, maybe anataka ku. I don't know. But kuna kitu alikuwa ameandika akasema, sitaki kumuona na huyo mtoto. Hata wakitaka, mkitaka mumuue ama muende mumutupe. That is the sana. Thing yenye alikuwa amesema. All along, amekuwa kiinsist nipate mtoto. Wewe lakini, na ya na mtoto. Yeah, usi unasikia huyo mtoto. Tulipatana huyo mtoto akiwa mdogo sana. Hata huyo mtoto hajui yu si baba yake. Hajui. Yeye tu anajua hii maneno. Hata watu wenye kwenye tunaishi, hata wazazi wake, hawajui usi mtoto wake. Mm. Sisi wawili ndio tu tunajuanga usi mtoto si wake. Mm. Sababu alimpata akiwa tu kadogo sana. Mm. So huyu mtoto amekuwa akimjua, akijua yeye huyo ndiye baba, huyo ndiye daddy. Watu wao anajua hivyo. So hiyo ya to extent ya kuua, nimeshangaa nini nimemfanya afike hapo. Na huyu mtu tumesaidiana, nimemsaidia vile umemuona. Mm. Ungemuona wakati tulishikana, nimemjenga. Hata watu wao wakikuja hapa watakwambia nimemjenga. Mm. Tumesaidiana kimawazo, tumesaidiana kifinance. Mahali amefika it is me nimemsupport. Na nimekuwa nimekimsupport fully. Mm. Bila vikwazo zingine. I feel your pain. Yeah. What do you think huyu jamaa amefanya hii mambo sababu gani? Kama mwenyewe umekaa ukafikiria, mbona ameamua kufanya kitendo kama hiki? Sina idea kwangu sai. Even my brain is not working. Kenye tu najua labda amefanya hivyo sababu ameona ni kama niko satisfied na mtoto mmoja. So labda ameona aondoe huyo ndio mzae mwingine. Ndio tuzae na yeye, lakini that is not the way to go. Kama hata kama nikuzaa, nilikuwa nimempromise tutazaa mtoto. Nitamzalia, but huyu mtoto akuwakuwa hata kama ni this year tu. Next year tupate mtoto mwingine, angekuwa tu mpatient kidogo. Unaona sasa. Na wewe una bado unaongea na baba mtoto?
Hapana. Mm-hmm. Mimi siongeange na baba mtoto. If I may ask you kidogo tu naweza eleza kidogo what happened to al baba mtoto ndo maybe mpatane venye mko hivi. Maybe it might be the chanzo ama kuna I don't know unaweza tu tuelezea maybe ni nini kili actually yani muli bado amuongei na ama wezi eleza kenye kili happen tuachana na tuongei sababu I cannot talk but, kenye kili happen but we don't talk sababu mimi tuko na Kevo. Mm-hmm. Why should I go to for another one from the beginning nilikwambia fear Kevo via Brayo but this one fear ujai mshuku sema tu kweli usitudanganya kweli Kevo amekuwa si the Kevo you know huyu one thing nimekwambia he's a family man despite his age he's a family man yeah. So even I'm wondering I don't know where to start okay do so this so don't if, I don't know kama kuna kitu kitu ya kuambia Kevo pale kamera yake ni tofauti ama si tofauti mwambie kitu pale kwa kamera face the camera mpe piece of word yenye unaweza mwambia from there mpe one mean na angalie namba ya DCI Kevo, ni mpigia Kevo ile kitu tu mimi nataka ni nirudishie mtoto wangu hata sitaki unirudishie tu kama ni pesa ulikuwa nataka mimi sina shida nipe mtoto wangu give my child back huyo ni he's my heart she's my heart huyo ndiye kila kitu yangu nipe mtoto wangu usimfanyie kitu usimdhurumu nirudishie kama nimewahi kukosea na ndio maana imefika hapa nisamehe just have a heart unisamehe tu please nirudishie mtoto wangu kuwa tu na nafasi kwa moyo wako unirudishie mtoto wangu na msimfanyie kitu pigia huyo saa mwambie asifanyie mtoto wangu kitu nirudishie mtoto wangu hiyo ndio tu mimi nataka kwako nirudishie hata hiyo pesa uko nayo sitakuitisha mimi sitaki kitu kingine nirudishie mtoto wangu ulikuwa kuna do ulikuwa umempea hiyo ya shop naona hiyo shop tumekubali ni mimi nilimwekea yeah oh ni wewe ulikuwa umemwekea shop yeah okay which means sai kuja kidogo ndugu yangu hii simu kama imejiweka password nataka kupiga na hii simu kumtupa ni kumaanisha yani kumnyang'anya kila kitu atarudi tu zero mali nilikutoa lakini sitakunyang'anya mimi as long as umenitolea mtoto wako umenipatia mtoto wangu mimi sina kitu kingine nataka kwako I just want my child I want my child back yeah you want your child back nothing else okay nilikuwa acha tutafute huyu jamaa wetu tunakuanga na jamaa hapa acha nimpigie nione madam yes. Usijali kila kitu itakuwa sawa ukiwa kwa mikono yetu I think everything that will be that is what all I ask usilie naweza nipa tu usilie sawa all right hello habari yako mzuri sana fundi tuliongea nikakwambia ukuje na ama sikuwa nimekuelezea nilikuwa rakisho lakini sikuwa nimekuelezea so unajua tu kazi yenyewe mimi nafanya kuna jamaa niliwapata nikawa sanitize yeah unajua umenipinia location lakini sipati poa unaweza rudia nikufike hapo juu niko hapo hii side karibu nitumie location nyingine tena oh haija nini inasumbua hiyo haifunguki okay acha nikuwekee nyingine waharakisha kidogo juu jamaa alikuwa ameenda hivyo na nikamwambia aende na mova but mova nimpimia pimia venye ameenda so unajua sisi hatuwezi haras tupige mtu ama hatuna ile uwezo wa kufanyia mtu kitu kwa sababu hatuna ile authority sasa nimekutaka kukuinvolve kuja hapa huyu jamaa aeleze juu huyu mtoto najua hajafanywa kitu mbaya juu ame okay do this kuliko kuelezea sana acha mimi ni nyamaze hivyo wewe ufike mama mwenye mtoto akuelezea kwa sababu tuko naye hapa sawa asante acha niambie junior akuwekee location yeah akuwekee ndo tukifika haraka haraka madam yes. Do you have anything to advise people pale nikikuja kumalizia nipeane hizi ujichunge tu mwenye una wewe usifikirie tu kila mtu sababu mmepatana anapenda watoto wako. Wewe ujichunge tu. Hiyo ndio tu naweza ambia wamama. Mtu kama si damu yake hata kama anajifanya. Don't trust anyone. Mali imefika. Don't trust anyone. Wewe. Unasema mlikuwa mmeplani pia kumzalia mtoto wake. Kabisa sababu si kujaribu tulikuwa tunajaribu doa. We are comfortable. You are comfortable yeah. With this nini? Yes. Madam, now, if I may ask. Ask. Sometimes tunaangalia maybe it's just unasema age is just a number. Yeah. Tuseme uko kama ngapi hivi? Miaka. Sina mingi niko around 35. Jamaa wako na miaka ngapi? Around 30. Around 30. Yeah. Una mshindi na 5 years. Yes. Na hii ndio yamekupata. Yeah, ndio. Yeah. My people if you are outside there and maybe do you maybe umepitia challenge kama yama challenge kama hiyo.
You can comment down there at Kitosmart KETV. Utueleze what she can do. Because si tuko tu hapa kufanya hivi to enlighten things. Na kuanika kila kitu kikinendelea. Ndo maybe Kenya ikuje punguze uhalifu. Kwa sababu hatuwezi jua hii mambo. Yani okay, maybe there's a person pia ana undergo this process. Kwa sababu saizi hizi vitu zimeja. Hata ukienda kwa dev, mambo iko the same same. And we don't know. Yani it's like sometimes Mungu ana tutumanga tuopata. Kikulacho kiguo ni mwako. Mwako. But madam ulikuwa umekataa. Hey, nikakwambia we might help you. Wow. You see? Sijai mshuku. That is why. So mlikuwa mnaenda kwa chief. Tulikuwa tunaenda kwa chief. Tulikuwa tumeenda jana tukaambiwa hawezi. Yeah, wana reporting after 24 hours. Ya iko imemaliza 24 hours, ndio. Sasa ndio sasa leo tulikuwa tunaenda labda kuna mtu amemleta mtoto, unajua watoto ni wale wale tu, anaweza kuwa kuna kitu ilimfanya akatoka. Sasa tulikuwa tunaenda labda anaweza kuwa kuna mtu amemleta huko kwa chief tukiandikishanga OB. Tukiandikishanga OB. Yeah. Kuna watu my relative maybe umeinvolve kwa hii story. Nimejaribu kupigia. Ulikuwa umeongea na sister yako. Yeah, nimejaribu kupigia watu wetu na wenye wako around, tumelala usiku. Leo hakuna mtu amelala. Hata marafiki zangu hatujalala. Tumeishi tumeshinda kutafuta huyo mtoto. Tumemtafuta kila mahali. Kwa kichaka, kwa kwa maplot. Na jamaa mwenyewe ana behave aje. Yaani mkiwa yeye pia anachangia. Mpaka analia. Hata ajalala hata yeye. Tumelala na yeye na huku tukitafuta mtoto. Na simazishi. Mimi sija hata mpaka amepigia watu wao. That is what now is. Amepigia hadi watu wao. Hadi watu wao. Amewapigia kwa nini? Anaweza kuwa wako kimoja na wewe uwezi jua. Si ndio mofa? Mpaka amewaambia mtoto amepotea. Wengine wamekuja kazini, tulikuwa na kazini yake jana usiku, tukazunguka hizi plot, huku kwote tukazunguka. Mumetafuta yani kwa nyumba za watu, muone maybe, amewekwa mahali kwa mtu. Mpaka kwa marafiki kwenye tunaweza fikiria, labda hata si tumeienda, labda mtoto amefikiria kuenda. Tumezunguka hivyo, huyo kwa hiyo chief, ameshinda kwa hiyo chief jana. Anaenda, anarudi, anarudi. Hata usiku, kitu saa nane ya usiku, alikuwa ameamka, akaenda, akarudi. Jamaa kaenda karuna. Yes. Anakuambia anaenda wapi? Anaenda kwa chief kuangalia mtoto. Usiku? Usiku. Kwani mtoto ako kwa chief? Ama anakubeba ufala anaenda anaongea nao watu anarudi? Unajua unaweza kuwa kuna mtu amepatana na yeye mahali. Mahali mtoto ako stranded akafikiria kumpeleka kwa chief. Unajua watu ndio wanafanyaga. Najua mtoto kama alikuwa kwa chief. My number. Hajui hawezi ana hiyo memory ya lakini tu vile anajua ni majina yake, majina ya dadi na ya mama. Hakuna kitu kingine. Sawa. My people mimi sina lingine. Kuna kitu ya kusema? Sina lingine. Mwapa tuko sawa yon side lingine? Tuko sawa? So my people, mimi sija, yani pia mina feel venye na I feel cause we are only people wenye tuneza advice pia hapa tuone mambo itakuwa namna gani cause. If you have any advice, you can just comment there down there at Kitosmart KETV. Na kwa huu muda mista kituonge mambo mengi, wacha tuonge DCI afike, amewekea location na our boy Junior. Behind the camera, it's our boy only, Mofa Mofa. Thank you for doing this job. Na Mungu akuplace benye. Uko mimi nimesema asanteni sana. Tupatane next time. Bye bye.